Katika mji wa Mumias kwenye kaunti hii ya Kakamega, mtu mmoja mwenye ulemavu wa kusikia na kuongea na uguza majeraha katika hospitali ya missionari ya St. Mary's baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa polisi mjini Shanda waliokuwa wakitekeleza amri ya kutotoka nje. Zakaria Lubale anadaiwa kuvamiwa akielekea nyumbani baada ya kufunga biashara yake. So jana askari walikuwa yo curfew, but the way waliact hatu kupendelea. How come unaweza piga mtu mwenye asikii wala aongei na mmempigia karibu na boma kwao, karibu na penye anaingia kwao, sasa si kwa market ama na zoom anatembea. Unafuata mtu mpaka vichochoroni huko, mnampiga, mnamuumiza. Tena mnarudi nyinyi askari, mnabeba the same person, mnampeleka kutibu, mnasitikia tu wamekurukia. Unatuangwa. Sasa pia tunalia. Lakini muda kidogo alienda na karudi. Nikafungua mlango, nilikuwa nimefunga mlango. Kufungua mlango, nikaona watu wanakimbia na yeye mwenyewe ameanguka chini, damu inatoka mingi. Nikashindwa nini yenye inaendelea, ni watu wanaenda mbio. Kisa hiki kimekashifiwa vikali na mwenyekiti wa shirika la walemavu kaunti ya Kakamega, Habeloma, huku akiitaka serikali kuweka mikakati ya kuwapa walemavu ujumbe kuhusu matukio yanaendelea kuhusu janga la COVID-19 na kuepusha kujipata katika mkono mbaya wa sheria. Titi kama ushirika ya walemavu, tunataka sheria ichukua mkondo wake. Mwenye alifanya hiyo kitendo, lazima sheria ifuate vile inafaa. Kamanda wa polisi kaunti hii Bernard Muli ameahidi kuwajibishwa kwa maafisa waliohusika, huku viongozi wa kidini wakionya polisi dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi. Mimi mwenyewe nilimtembelea kwa hospitali, nikaenda nikamuona, nikakuta kweli alikuwa ameumia. Yule ambaye atapatikana ya kwamba ndiye alitenda hicho kitendo, nafasi atakuwa naye kwa kikosi, sababu kikosi si cha officer ambaye anaumiza wananchi. Tunatoa polisi wetu ambao ni watoto wetu, wasijaribu kutumia nguvu sana, kwa sababu kwa wakati huu kila mtu ana wasiwasi. Kisa hiki kinajiri baada ya kingine siku tatu zilizopita iliyohusisha mhudumu wa bodaboda ambaye hadi sasa anatibiwa, huku mwingine mwenye akili taira akiaga dunia baada ya kichapo kutoka kwa maafisa wa polisi. Mlindi Kerry, TV 47, Kakamega.